Bismillahir Rahman. Halo. Ah, vipi brother? Mambo vipi bana? Za masiku bana, unaendeleaje bana? Mambo yanakwendaje? Ishu vipi? Hujapata wajinga wajinga huko? So unajua bana, hapa ndo kwa baba lao bana. Wakiingia wanazama hapa. Wanazamishwa tu hapa brother. Vipi lakini? Jamaa home vipi? Poa, haina noma. Wewe ukihitaji bana msaidizi yoyote bana kwenye mambo ishu zetu bana, wewe si unajua bana hapa? Hapa ndo umefika au vipi? Tuko pamoja. Kama mtu mjinga mjinga anajiingiza mwenyewe bana, utafanya nini bana? Hapa mjini bana ndo tunavyoishi. Kuna samaki na kuna papa tena. Ndo mapapa sisi sasa. Bana jikaze brother, jikaze brother. Mjini kuna wajinga. Lazima tuwatie skuli sana tu. Brother, unamkumbuka yule swale kahawa? Yule pale, yule jamaa alikuwa kwenye ile nini? Alikuja kushtakia. Ule jamaa bana, nilimtia ndani Bob. 30,000 yake brother. Sasa aliingia mwenyewe. Akataka kuleta mambo makubwa kweli bana. Akaita polisi, sasa naye polisi brother. Nikamtoa. Brother. Ngoja, kuna mtu nitakupigia simu baba. Kuna mtu anabisha. Ahlan. Nani wewe bana? Yusufu hapa. Tafadhali. Sheikh Yusuf. Ahlan vipi? Ahlan brother, ahlan. Karibu bwana. Mambo vipi? Salama siku bwana. Alhamdulillah. Salama bwana. Alhamdulillah bwana. Nyumbani vipi? Ndio maana naona bwana leo kuna nyesha bwana leo. Mashaallah, mashaallah. Leo tumepata mguu wako bwana. Kuna nyesha bwana leo. Tembelea mambo lakini. Karibu bwana. Vipi hali? Poa. Jamaa nyumbani vipi? Nyumbani watu wako poa. Wadogo wote wanaendeleaje? Wallahi alhamdulillah. Shule vipi? Shule zimefungwa sasa. Ndio hivyo bila tunajitayarisha bana. Kwa hivyo saizi hatuhitaji mambo mengi yani. Mambo pole pole tu. Ndio. Naam. Mzee Umari. Naam. Ustaz, nimekuja kwako. Kwa sababu ya nini? Niko na mapeni zangu hapa, nataka uniwekee. Amana hiyo. Basi hapo umefika brother. Kwa hivyo watoto saizi mambo ya nyumbani, unajua mambo ya ku spend kibao. Ndio naelewa. Kwa hivyo baadaye kutakuwa na shule. Na hiyo shule itahitaji school fees na pesa na nini na nini. Sasa ukiniwekea hii amana, nitakuwa na advantage baadaye. Bana brother Yusuf hapa umefika ba. Naam. Manake naelewa mimi. Mambo ya kutumia nyumbani. Naam. Kwa hiyo wewe siku zote unahitaji. Utakuja kuchukua maana yako wakati wote ba. Wala, utakuwa umesaidia sana kwa sababu wakati wote bana, mimi naelewa bana. Wajua mambo ya shule tena. Kabisa bana. Watoto lazima waende shule bana. Naam, kweli. Wapate kutolewa ujinga, sio? Asante. Kweli ustaz. Kabisa. Sasa maana hii hapa. Basi. Ama wasemaje? Kabisa bana, hapa ndo nishafika. Hapa ndo imefika kwao hapa. Naam. Hapa ni kwao. Asante. Wewe wakati wote. Wewe wakati wote wa usiku kama mwezi chana. Kama mbili tatu hamna tatizo lolote bana. Hivi hata namba ungepata kuisoma shukrani. Utaipata hivi shukrani. Haina pressure bro. Hata usio na wasiwasi. Asante. Ni 150,000 hivi. Hizi hata sizihesabu manake tunaaminiana bro. Naam. Usio na wasiwasi utazipata kama zilivyo. Inshallah. Manake watoto lazima watolee ujinga au vipi? Lazima waende shule. Lazima watolee ujinga. Na pale nyumbani unajua matumizi pia. Walimu lazima watoe watoto ujinga. Asante. Sasa usio na wasiwasi wote. Kweli kabisa. Wakati wote unaweza kuja. Naam.
Nashukuru bana umeniamini kiasi hicho na mimi siwezi kupoteza uaminifu wangu. Siwezi kupoteza uaminifu. So brother, nimeshaleta amana. Natoka mimi. Mimi nataka kutengenezea juice kidogo bana upate kunywa bana. Shukrani sana. Haya bana, Yusuf najua bana. Shukrani asante sana. Tunashukuru bana. Tunashukuru bana. Usijali bana. Usijali bana. Hapo. Wewe lala upumzike ukijua kwamba iko kwenye mfuko wako. Mimi tayari niko na imani kwa. Karibu sana bana. Karibu sana bana. Afuana hapo. Haya. Bana dunia bana. Mambo mengine huku ya dalia, huku ya pangia. Ah, pole bana brother, nimekukatia nisikwambie bana brother. Kuna jamaa bana amekia mwenyewe hapa bana. Mwenyewe ameingia pale simekukatia simu nikakwambia kuna jamaa anagonga. Ameniletea pesa mwenyewe. Yaani sikuinua guu langu kwenda kutafuta mjinga bana kuja mwenyewe. Yaani samaki ameingia mwenyewe kwenye ndoano. Sasa mimi nifanye nini nikipata mjinga kama ule bana? Yeye nataka kutia watoto skuli na yeye ndo nataka na kuingia skuli kwanza hii tole ujinga. Ah ndo hivyo bana. Bana. Ah ndo mishatulia hapa bana, acha nitulie bana kwanza niziponde kidogo kabla sijaangalia mambo mengine. Poa poa brother. Tuko pamoja bana, tutakutana basi. Poa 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 bana. Ndio ustaz. Ah la la. Mambo vipi? Vipi? Fresh. Ah bana wewe. Inakuaje? Alhamdulillah tuko. Potea baba. Malai tuko. Niambie. Pole pole tu. Mashaallah mashaallah. Mambo ya kutafuta alhamdulillah. Ndio mambo ya kutafuta tena. Kuachana ndio umeenda kabisa baba. Ah ndio hivyo. Si unajua pesa zilitoka bana. Wacha. Pesa zilitoka. Hata mimi nimeona lakini sio unajua ni kombioni bioni. Naam. Siku bado sijafanya jambo lolote kwanza uko na cha kushikilia shikilia. Ah. Unajua tena mambo yao baba. Mambo yao bwana ni ngumu. Hata kwanza mimi mwenyewe nimechukua yangu nimetumia kidogo. Na zingine nikapelekea sahiba wangu mmoja na muamini aniwekee kwa sababu mambo ya benki ni ngumu. Benki wanataka kukata my interest na nini. Nikaona acha nimpelekee jirani yangu hapa na rafiki yangu wa nguvu sana yule. Nani huyo? Umari. Umari upi wewe? Umari mmoja. Umari mmoja? Rafiki yangu wa miaka mingi sana Umari na tuaminiana. Kaona acha nimpelekee zile pesa kwa sababu shule unajua mambo ya shule tena tutaka fees baadaye. Wewe sema Umari mmoja hapa. Umari. Sahibu wangu wa miaka mingi sana. Bado ungeuliza wamjua Umari lakini. Kwa nini tena? Tuko naye sisi hapa. Kwa hivyo wamjua Umari vizuri. Lahi. Kama unamwamini mimi si hakuna vitu hakuna vile ta nini lakini mimi naona hapo nafanya makosa. Kama ni Umari yule ambaye namjua mimi. Nimekosea hapo kumpelekea lakini namwamini rafiki yangu huyo. Bana. Miaka mingi mimi na yeye. Sawa bana lakini mimi na wasiwasi. Una wasiwasi basi sure. Hapo kwa sababu haya mapeni bana. Naam. Unaposema wewe ni kwamba umewatengea watoto mambo ya shule na nini? Ni mambo ya shule na nini? Unajua ni kiana nyumbani. Ukifikia mahali afadhali ukaweka nyumbani kwa. Nyumbani hakualiki bana. Nyumbani pesa ikai. Kila siku watumia spendi. Naona tena mambo ya nyumbani ni. Kwenye hapo kwa Umari. Naam. Mimi naona hapo ungerudi ukachukua mapeni kwa vizuri. Ungerudi ukachukua kama Umari ni huyu ambaye kwa pamoja sisi. Naam. Ungerudi ukachukua mapeni. Ena ukifanya ukiwa nani na ukiwa kuna haraka sana hivyo hata bora ungemregelea. Regelea uchukue mapeni. Namuamini Umari. Weka nyumbani kabisa yatafikie mahali funika nyumba yako nyumbani yako bana. Naam. Waweze kupata mahali ukaweka. Naam. Sure. Au tafadhali kuna imamu pale msikitini pale. Naam. Sure. Tumuamini jamaa ni mtu ambaye kwamba yani amana hazipotei. Lakini si mtu kuaminika. Umari mimi nishasikia watu kadhaa. Sitaki ni afanye marefu. Mimi nishasikia watu kadhaa kilalamika kuhusu Umari. Mimi hatuja nini yote lakini hivi ninavyo sasa kama umempatia mapeni na mapeni ambayo kama umekea kwa sababu ya watoto. Sijui wewe utaangalia vile utakofanya lakini kama nasiha yangu ni bora ungechukua ungerudi ukachukua mapeni. Mimi kwa sasa acha nimuamini. Kwa sababu ni rafiki yangu miaka mingi acha nimuamini kwa sasa. Baadaye ndio nakuangalia. Alafu tutaona itakuwa vipi.
Inshallah. Sasa mchizi wangu wewe. Sasa wewe unafikiri mimi ningekaa kwenye nyumba kama hii kama ningelaza akili bana? Wacha nikwambie bana. Duniani kuna watu wenye mali na kuna watu wenye akili. Na mara nyingi wenye akili ndio huja mwishowe wakashinda. Sasa usilaze akili yako brother. Chemsha bongo. Watu wana pesa. Watu wajua zifanyie nini. Sasa sisi tunaonyesha namna gani ya kufanya. Mtu akiingia mwenyewe. Tumia bana wewe. Dunia yenyewe ndio hii bana. Tumia bana ukae vizuri bana. Ndio akili hiyo sasa. Kwa sababu sasa sisi hatuna mali na kuna watu wenye mali na sisi tuna akili. Kwa tunatumia akili yetu kupata mali au sivyo? Ndio hivyo. Bana. Naona tena kuna jamaa hapa anakuja, hebu acha nimsikilize brother. Sawa. Nitakupigia. Ustadh Mari. Hala. Niambie brother. Vipi bana? Safi kabisa. Upo mimi naona habarizi. Salama bana, najipumzisha kidogo. Fiti. Vipi baba? Alhamdulillah. Mambo yanasemaje baba? Poa. Niambie. Fresh. Za siku nyingi bana upo? Mwezi tatu zinkuisha mashallah. Safi sana. Sasa mimi nikujia amana mimi. Amana ile nikuachia pesa zangu, nikuachia pesa. Wakumbuka au umesahau? Mimi. Nilikuachia pesa zangu Omari. Wewe ukaniachia mimi. Omari nilikuachia pesa. Kwa biashara gani tulikuwa? Nikakwambia ni watoto wa shule. Kwa hivyo hapa ni shule. Tena. Halo brother, uko sawa lakini wewe? Niko sawa. Hapa ni skuli, yaani biashara gani mimi na wewe tulikuwa tumefanya? Ukasema bana shika hii pesa. Kama utakopeleka watoto skuli, una brother miezi tatu nilikupa iliyopita, nikakwambia hizi pesa ni za shule. Una uhakika mimi? Umari mimi. Umari. Kuna umari mwingine hapa mtaani? Umari ni mmoja tu. Brother, naona kama kidogo upo sawa lakini brother, mmoja tupime kidogo. Upo sawa wewe? Niko sawa mimi. Mimi naona bana utizamwe na daktari kwa sababu mimi sikumbuki kuna biashara yoyote mimi na wewe tulifanya. Umari. Hakuna biashara tumefanya mimi na wewe. Umari. Tuna biashara brother. Usimletee hizo bana. Pesa zangu hata kuzipoteza hivyo. Una akili za pesa zangu hata kuzipoteza hivyo Umari. Pesa gani? Pesa gani? Amana ya shule brother. Sasa hapa ni skuli mimi nakuuliza. Amana ya skuli. Hapa ni skuli. Hata hivyo nilielezwa. Sikusikia mimi. Sasa ulielezwa, mimi hata sikuelewi ulielezwa. Ulielezwa uaminiki wewe. Brother, mimi naona kama tunaharibiana siku. Ulikuwa umenikuta nimetulia kwangu. Naam. Umekuja na habari haziingii hata akilini mimi. Mimi biashara zangu sifanyi na watu kama nyinyi biashara zangu na hujui story kama hiyo kabisa. Sijui bana. Kuna mtu alikuwepo baina yangu mimi na wewe tukipeana hizi pesa? Hakukuwa na mtu. Lakini Mungu yuko. Basi tutamsubiri Mungu. Mungu yuko. Tutamsubiri Mungu. Lakini mimi ninavyojua hakuna pesa yote bana. Sawa. Tena bana, kama una jambo lingine bana usije ukaniharibia siku tafadhali. Usije ukaniharibia siku tafadhali. Shukran brother. Manake mimi na wewe tumejuana siku nyingi. Shukran sana. Usianze kuniletea hizo story bana. Manake mtaani hapa watu wakija kusikia ndio maana naharibiwa majina kwa sababu watu kama nyinyi. Shukran. Kwenda kutangaza uongo. Shukran. Tutaonana. Haina tatizo. Karibu sana bana. Okay. Karibu sana bana. Shukran. Hapa ndio nyumbani bana. Mjini shule. Vipi huyu? Atakuleta mambo yake ya kijinga jinga hapa bana. Wewe mwenyewe umejiingiza kwenye mambo ya umekuja kwa mwalimu bana, lazima ufundishwe. Habibi ustadi. Naam, alhamdulillah. Vipi mara hii? Khutba wafikiria utazungumzia kuhusu nini mara hii? Mara hii yupo. Wallahi. Fuoi, salamu alaykum. Tanaka bwana.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Vipi ustaz? Oho, alhamdulillah. Alhamdulillah, Sheikh Yusuf. Vipi bana? Mwema. Nashukuru Sheikh Yusuf. Alhamdulillah. Vipi bana? Ah, fresh. Siku bana? Ah, si mbaya. Karibu bana, naona tujia ghafla bana. Naam, leo kuna mambo kidogo. Ndio. Niko na matatizo kiasi. Mambo ambayo yameniudhi sana mimi mwenyewe. Naam. Juzi nikamtembelea swahiba wangu wa miaka mingi ambaye nilimkabidhi pesa aniwekee amana yani. Naam. Lakini zile pesa nilikana zilipotea hivyo. Ngoja. Naam. Eh, story nilikwambia ali. Yule bwana akakuhadharisha naye. Huyo huyo mmoja. Mhm. Ah, ustaz. Naam. Hiyo ndo story ambayo nimeleta hapa leo. Kwa ghafla nimekuja nitaka mtatulie matatizo. Kwa sababu watoto wanafaa kwenda shule. Na nani ulimkabidhi pesa zako? Rafiki yangu wa nguvu sana Omari. Naam. Na akasemaje ulipompata? Anaambia hajui story kama hiyo, hajui lolote kuhusu pesa. Na ulimpompa ulikuwa na shahidi? La, hamna shahidi. Wala mkuandikishana? Hata hamna lolote kama hilo. Leo nimeenda kumtafutia Umari mida baada ya swala hivi, baada ya swala ya Maghrib. Akaniruka kabisa, hajui story yoyote kuhusu pesa. Ndasa na ulimwambia kama waje huko? Asijamwambia lolote. Mimi natafuta suluhisho mimi. Ndio. Na lakini wakati mwingine ukipeana pesa lazima muandikishane. Naam, lakini rafiki yangu namuamini, nimuamini mimi. Kuna chuo rafiki lazima muandikishane. Nimekuonya naye taki. Naam, uliniambia. Nimekuonya naye. Kwa hivyo wale ambao kwamba nimezungumza. Naam. Umejionea mwenyewe. Ndio hapo nimeshuhudia leo. Haya. Mwaleza Sheikh. Sasa ulimwambia kama waje hivi? Sijamwambia lolote mimi. Ah. Kabisa. Basi hamna wasiwasi. Mimi mambo nitamaliza. Kwa hivyo pesa zangu utazipata? Inshallah. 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 Walai watoto wataenda shule na inshallah. Sio na sio asi bwana Yusuf. Naam. Shukrani ustaz. Ah, habari ya kufikisha tutaipata tu. Nishafikisha habari mimi naenda zangu. Ah, sawa. Hadi. Shukrani bwana. Naam, salamu. Pole lakini eh. Ah, ndio hivyo brother. Unaambia sio asi shehe hapa ni anaelewa vijana hapa mjini. Kuwa makini. Inshallah ataangalia hapa sala yako. Shukrani lakini eh. Ndio hivyo. Ah, shukrani. Lakini Omari shekhe ni mjanja sana mbaya hapa mjini. Ah, na ujanja wake kinyo niachie mimi. Mimi najua vile nitakapokwenda naye kihikma. Unaka yule bwana amemweleza vizuri mimi aliponigusia tu nikaona habari na mambo madogo. Ah, sawa. Mambo madogo. Sawa ustadi. Sawa. Mimi ndio atazirejesha tu. Ah, assalamu alaikum. Alhamdulillah, nashukuru bwana. Vipi hali yako? Salama, salama. Kwema kabisa swali. Ah, kwema bwana. Habari ya masiku bwana. Salama kabisa. Habari za mihangaiko? Ndio. Family vipi? Salama kabisa, si wewe bwana Sheikh. Ah, alhamdulillah. Bwana kuhitaji bwana uje nyumbani bwana. Ni utakuwa na muda. Naam. Kwema? Ah, kwema. Kwema bwana. Na sasa hii sitoki, sasa hii nipo. Ah, basi sawa. Sasa kama utapata muda itakuwa vizuri. Utapita? Eh. Inshallah bi kheri bwana. Ah, kheri inshallah. Ah, sawa. Okay, sawa. Muhimu bwana usikose bwana. Ah, usijali bwana Sheikh wangu bwana wewe bwana. Ah, sawa inshallah. Ah, sawa. Naam Sheikh wangu, ndo mimi nimefika hapa. Naam, umefanya vizuri sana, nimekuja kwa wakati bwana. Ndio, ndio. Bwana alikuwa nimekuita. Kuna mzigo bwana alipotengia kutoka Saudi Arabia. Na ni vitu vingi, lakini sasa nyumba yangu kama unavyoona ni ndogo. Umeshaona bwana. Ehe Sheikh wangu. Sasa naona kidogo kuna nafasi mali pazuri unaweza kuviweka vile vitu. Hata msimu wa swasi bwana. Kuna
kuna kanzu, kuna tende, shwani kuna vitu vingi vinakuja. Hata usiwe wasiwasi Sheikh wangu, nyumba yangu, nyumba yako bana. Ndio. Bana, mimi msaada wa jamii bana. Ndio, alafu ninapokujua hapa mtaani bana wewe ndio. Hata usijali ukimsikia mtu anamtaja Umari kwa jambo baya, hiyo sio mali mimi. Au hakika sio mali mimi kwa sababu mimi hapa jina langu liko salama. Ndio. Hata usiwe wasiwasi. Mambo ya umma. Sheikh amana hiyo. Sheikh hapa ndo mwake hapa. Yani hapa kama umeika nyumbani kwako. Ndio. Una wasiwasi na nyumbani kwako? Ah. Basi nyumbani kwako pale. Nzuri pale kwako mashallah. Nafasi hata zikiingia zile gari miguu 24 inaingia. Hamna tatizo pale nyumba wasi kabisa. Sheikh hiyo naona sawa kabisa. Sawa. Bwana Mari sina wasiwasi naye. Wakati wowote Sheikh wangu. Utaingia lini pengine? Karibu nitaingie. Basi usiwe na tatizo wewe. Hamna tatizo lolote Sheikh wangu. Muhimu wasi. Yaani vishaingia lakini bado kutoka tu poti. Basi simu yako hiyo wazi. Simu yangu. Utafikiri police station hii hapa. Ndio. Haifungwi. Basi naona sawa. Sawa Sheikh. Ndio. Hai, nashukuru sana bana. Nashukuru sana Sheikh wangu bana. Nashukuru sana bana. Tukifikiriana kwenye mambo kama haya ya kheri, vizuri sana bana. Haya, inshallah. Nashukuru bana. Asante bana. Okay. Ana assalamu alaykum Yusuf. Niambie wewe hali yako bana. Bana afanya hivi. Nenda kwa Umari bwana, ukadai ile pesa yako. Kama akupatia, mwambie waje kwangu waje kunishtakia mimi. Alafu inshallah atakupa. Ndio. Wewe mwambie atakupatia pesa yako. Akataka kupatia, mwambie waje kunishtakia mimi. Alafu itakapokuwa nijulisha. Sawa bwana. Assalamu alaykum. Umar, vipi bana? Salam. Brother, mbona nifuatafuata bana kila wakati mimi sasa bana? Brother, pesa. Mimi nishakwambia bana hatuna biashara mimi na wewe tafadhali. Sasa brother. Hatuna biashara mimi na wewe, nitakuitia polisi sasa. Nifuatafuata mimi sasa, nitakuitia polisi bana. Brother, nilikuwa nakuamini brother. Nilikuwa nakuamini pesa zangu hizi za watoto. Si mimi. Si mimi ndo nahitaji hizo pesa. Watoto ndo wanahitaji hizo pesa. Na mimi nishakwambia pesa zako mimi sina. Basi mimi wacha mimi niende kwa ustadhi sasa. Kwa sababu hii mambo imekuwa mbaya tena. Imekuwa mbaya kabisa. Wacha niende kwa ustadhi nimwambie kilichotokea hapo kwa sababu watoto wangu wako hatarini sasa. Ustadhi tena. Sasa umeniruka bwana. Umeruka brother. Yusuf. Hai bana babaishi kidogo bana. Hebu kaa hapa bana. Tulia bana. Umari. Yusuf bana. Sisi tunaaminiana tangu bana brother. Tukae hivi bana. Nakutania bana wewe. Pesa zako pesa. Zipo pesa zako bana. Pesa hazipatikane brother. Brother, pesa zako zipo. Zipo sasa tena sasa hivi mimi nitakupa bana, nakutania bana mimi na wewe. Si mimi ndo nahitaji pesa. Umeniamini mimi. Siwezi kuvunja amana yako. Siwezi kuvunja uaminifu wangu kabisa. Matani kama hizi hazifai brother. Hata usijali bana brother wangu bana wewe. Kuna michezo ya mchezo. Tulia bana wewe. Pesa ndogo hiyo bana mimi. Mashallah. Mimi nina mipango mikubwa bana. Nipe pesa ndogo kama hizo bana mimi hazinishtui. Watoto brother. So mimi ndo. Tena uziangalie hapa. Manake sitaki kuja kusikia huko mtaani. Wewe angalia hesabu pesa zako zikukabidi. Chukua pesa zako bana. Hata hakuna haja ya kuzihesabu. Tunaaminiana bana mambo madogo bana haya. Sisi tunahesabu mambo. Lakini matani kama hayo bana. Sijali bana, sijali bana. Mambo fresh eh. Samani, samani bana. Samani, samani. Wewe. Samani bana. Umari. Nakutania tu bana. Umerukisha roho kidogo. Hata usijali bana. Pesa zilikuwa kidogo tu nimeziweka sehemu. Naam. Kwa sababu ya biashara. Lakini nilipokuona kwamba unazihitaji nikaona bora nikupe mwenyewe. Faida nitakosa mimi lakini pesa zako umezipata. Hamna tatizo. Hamna tatizo lolote kabisa. Lakini haya matani mali pengine. Usijali, usijali, usijali kabisa, usijali. Usijali kabisa. Wewe wakati wote hapa. Hapa nyumba uaminifu. Si hizo pesa zako bwana. Umari. Usijali. Shukran brother. Shukran bwana. Ndio hapo. Karibuni sana. Naam. Karibu sana. Asalamu alaykum ustaz.
Uhu, alaikum salamu. Vipi bwana? Kwema kabisa bwana. Kwema bwana. Alhamdulillah. Niambie, Sheikh Yusuf. Mambo yameenda sawa? Kwema. Kwema alhamdulillah. Alhamdulillah. Nilienda poke Umari. Ndio. Nikawa nikaidai pesa yangu yani. Ndio. Lakini alikataa mwanzo. Alikataa kabisa kama bila alivyokataa tena. Ndio. Lakini sasa nilipotaja jina lako. Alitoa pesa zangu kanipa. Ah, nilijua tu ana ujanja. Ulifanya nini ustaz? Ana ujanja. Ulifanya nini? Ni vijana ambao ni wampenda nguvu sana. Kutumia nguvu sana. Lakini hikma tu. Kwa hivyo ni hikma tu basi. Mashaallah. Basi pesa zangu nilikupa, mimi nilijua tu atakupa. Nilipokea pesa zangu. Ndiyo. Nashukuru sana. Vizuri bwana. Kwa hivyo bwana, wakati mwingine bwana ukipeana amana, lazima kuandikishiana. Kweli kweli ustazi. Na hizi roho zibadilika kabisa. Watu wamekuwa wabaya. Wabaya sana. Sana. Watu wana tamaa. Kweli. Kwa hivyo kama umezipata bwana. Alhamdulillah, nimesema alhamdulillah. Alhamdulillah. Hapo sasa mimi naendelea na mpango zangu. Ndio. Watoto waende shule. Na nashukuru sana. Nashukuru ustazi. Ah, vizuri bwana, madamu unzipata bwana. Naam. Ah, safi bwana. Ah, sasa mimi nendezangu. Ni Allah bwana. Nikashughulike sasa. Sawa. Ndio masuala ya shule. Ah, sawa bwana. Na zingine zote nyumbani. Ah, okay. Shukrani kwa makini bwana. Shukrani. Ah, sawa. Okay. Okay. Ustaz naye mpaka leo bwana. Mbona kimya hivi? Alo, salamu alaikum. Wa alaikum salamu alaikum wa barakatuhu. Naam ustaz, vipi hali yako bana? Nashukuru alhamdulillah kwa kuwa kwa. Salama kabisa ustaz bana, mimi mpaka leo bana na kumejiandaa nyumbani, nishatenga tenga vitu vyote lakini naona kimya. Ndio bana. Bana Omar bana, mimi kuna kuchukulia mtu mwingine bana, mwaminifu bana. Nini tena shekhi wangu? Mlipa bwana, nyumbasi bwana, mimi sina nini wala nini bwana. La haula wala quwwata illa billah. Ah, shekhi wangu na wewe tena ndio ushani. Allahu akbar. Ndio ushani pata tena hapo. Kwa mimi kwa ni hikma tu ile bwana, mregeshe pesa zake na ushamregeshea bwana basi bwana. Ah, ustadu ushani huwa mimi jamani. Mwingine mzuri sana bwana. Ustadu wangu samahani bwana. Kumbe bwana ufai kabisa bwana, sio na kufuka pesa za mtu bwana. Kwa mimi bwana, eh, shukrani kwa jambo bwana. Jana mtaani bwana. Ah? Samahani ustadi wangu bwana, samahani bwana. Eh bwana, kwa nini unafanya hivyo bwana? Ah, mimi ile pesa sikuchukua, simemrudishia bwana shekhi wangu. Lakini baada ya kukutana wewe ulikataa bwana, usimwe kumpa bwana. Akukupa yeye. Ulisema akukupa bwana. Sawa shekhi wangu bana, ashapata pesa zake bana, na mimi ndo nimshaogelea bana. Okay bana, lakini kwa makini bana. Si vizuri bana kuchukua pesa za watu bana. Sawa shekhi wangu, nimekusikia bana, nitajirekebisha bana. Ah, sawa. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Leo ustadi ndo mimi. Mtia shule.